Sim. Ah, bana bana nje mi stop usiku teo. Ah, we. Ungoja utanisamehe tu mpaka asubuhi. Sasa godoro nitatoaje nje jamaa? Aibu majirani imenikuta. Yesu, Yesu, Yesu. Nini hichi? Kale kandoto ndo kamenisababisha yote haya. Antoni anashufua nje. Hii tanyosha hii. Hii tanyosha. Na nashufua niko peke yangu ni kwa na matoto hapo. Aibu sikini ngewekea wapi. Hao ndio tutapenda kwa shida na wangezivumilia. Tu sasa tundoto kama tu hivi kwa siku moja tu sio tubaya sana. Godoro haliharibiki. Ah, ita. Ya kufua kabisa. Ah!